sasa. Nimefika kwenye eneo la uwanja. Kama na nyuma yangu kuna uwanja hapo. Nimefika eneo la uwanja, nikaulizia kama naweza nikaingia. Lakini imeonekana kwamba kwa leo siwezi kuingia. Ila jana ndoko kuna tamasha la mwimbaji wa nyimbo za injili ambaye anaitwa Dr. Tumi. Kwa wale ambao mnafuatilia nyimbo za injili, mnaweza mkawa mnamfahamu. Kwa sasa hapa nakwenda kupita chini ya daraja. Hapa nakwenda kupita chini ya daraja. Alafu utaona mahala ambapo watu wanachoma nyama. Yaani watu wanakula nyama kama vile wamerogwa. Hapa ni chini ya daraja. Hapa ni chini ya daraja, lakini hakuna mavi, hakuna harufu mbaya. Unaweza kuona wenzetu wanavyotunza mazingira. Naogopa kwa sababu najua ukifanya kosa kidogo tu unaweza kujikuta simu yako au kamera yako umewaachia. Kwa hapa mimi nakupeleka sema ambapo wanachoma nyama za bure. Ila mimi sitakula nyama. Nakupeleka sehemu wanakochoma nyama. Na nikupeleke sehemu ambazo wanachoma nyama. Hapa kuna kigongo kidogo hapa, kuna kimpando. Kwa hiyo kameramana atakishika kidogo. Kwa hiyo nakupeleka mahala ambapo watu wanachoma nyama siku za weekendi. Lakini ni mita chache sana kutoka baharini. Ni mita chache sana kutokea baharini. Ingawa sijajua kama nitaruhusiwa niwamurike kwa kamera yangu au la. Kwa hiyo twende sambamba. Mambo vipi wadau? Kama kawaida leo naendelea kuwatembeza mahali tofauti tofauti ambayo ni bustani ambayo naamini haujawahi kuiona. Lakini pia nitakupeleka kwenye uwanja ambao juzi au uwanja ambao unachezewa mpira wa kimataifa. Viwanja vyote vitatu vya hapa Afrika Kusini nitakutembeza leo. Tayari video nishaitengeneza, kwa hiyo vipande vingine utaviona kwenye clip hii ambayo naitengeneza au nazungumza sasa hivi. Kwa hiyo nikuombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yangu ya Dr. Tobias, unaweza ukasubscribe bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana. Kwa hiyo leo nimejipanga sana nikuonyeshe vitu ambavyo ni amazing sana. Unajua watu wengi mara nyingi wamekuwa wanaonyesha wanapokuwa ugaibuni, wanaonyesha hali ya mji, mazingira ya mji jinsi yalivyo. Lakini kazi yangu ni tofauti kidogo. Mimi kazi yangu ni kukuonyesha vivutio. Yaani zile sehemu za utalii, vivutio kwanza, zile sehemu za utalii ndo ambazo mimi nazodili nazo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unapenda kujua maeneo tofauti tofauti ndani ya nchi hii, ni kuombe tufanye jambo moja kwamba unaweza kusubscribe, unaweza ukashare, lakini pia maoni yako ni ya muhimu sana zaidi. Kwa hiyo leo kwenye video hii tayari video iko hapa. Yaani ambayo unaiangalia ndio video ambayo nimeitengeneza ambayo utaweza kuona vitu tofauti tofauti. Tengeneza nikiwa nipo beach. Hii beach inaitwa North Beach. Kwa ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yangu, unaweza ukasubscribe, unaweza ukashare bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana. Inawezekana unatazama ukiwa Tanzania, unaweza kuwa upo Kenya, upo Burundi, inawezekana upo Rwanda. Na kuheshia kwamba mimi kazi yangu ni kukuletea vitu ambavyo ni tofauti tofauti. Watu wengi wamekuwa wakionyesha mazingira ya mjini tu. Yaani watu wengi wanafanya video za mahojiano kwa kuzungumzia mazingira ya mjini na nini, kwamba wamefikaje, wameingiaje, wanafanyaje kazi, mahusiano yao na wenyeji yakoje. Lakini mimi kazi yangu leo, kazi yangu mimi hapa nje ya nchi ni kukuonyesha mazingira yenye vivutio tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, unaweza kwa subscribe, unaweza ukashare bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana. Sasa naomba uendelee kutazama video hii ili kwamba uweze kuona kila ambacho nimekuandalia. Karibu sana. Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Asante sana kwa kunitazama. Hapa nipo mazingira ya beach. Hapa ndio watu ambao wanakuja kula na kunywa. Wanakula, wanakunywa, wanalewa, wanapigana, ila kuuana tu ndo hawaruhusiwi. Basi naomba nikuonyeshe, niache kuongea, niweze kuonyesha video kwanza kidogo.
hapa nilipo ni mita kama nafikia hata mita 100 haifiki. Nyuma yangu kwanza hapa, nyuma kama unaona kuna majengo hapo. Hapo nyuma, nyuma yani kwenye mabega yangu hapa, kuna mashindano ya magari ambayo yanaendelea pale. Ehe, kuna mashindano ya magari yanaendelea huko ndani. Lakini pembeni ndio jua kwamba watu huko wanapenda starehe sana. Lakini pembeni huku ni uwanja wa mpira. Lakini pia mbele yangu hapa sitaweza kuamurika, lakini utakuwa unaona nyuma ya mabega yangu. Hili ni eneo ambalo watu wamekuja kula na kunywa. Wamekuja ili kwamba waweze kuenjoy. Najua kamera yangu itakuwa inatikisika sana, lakini najua ujumbe utakuwa umefika. Kama nilivyosema kwamba malengo yangu mimi au tofauti ya channel yangu na za kwao, wao wanazungumzia zile challenge ambazo zinazokuwa ndani ya mji husika. Ila kwenye channel yangu mimi hapa nyuma yangu sasa kuna watu ambao wamekaa. Lakini channel yangu mimi inazungumza au inakuonyesha mambo tofauti. Yaani sehemu za kula bata. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa kula bata, naweza nikasema kwamba channel hii inaweza ikawa inakuhusu. Kwa hiyo hapa nipo katikati ya watu. Hapa ndipo ambapo serikali imetoa hela. Sio leo tu. Hii ni kila siku kwamba watu wale wanywe. Kati ya kitu ambacho kina bei nafuu sana kwa hapa Afrika Kusini ni pamoja na nyama choma. Nyama choma pamoja na bia ndio vitu ambavyo vina bei ya chini sana. Yaani pombe, serikali ifanya kwamba kila mtu akipenda kuwa mlevi basi awe mlevi. Kwa hiyo tunakwenda kwamba hapa kuna vinywaji vingi sana. Kama unaona nyuma yangu pale, hawa ni watu ambao wamekuja kula na kunywa, wamekuja kucelebrate. Na sio ni kama ni sikukuu. Hii sio sikukuu. Ila ni watu wamekuja kwa ajili ya kula na kunywa, kwa sababu leo ni weekend. Lazima watu wale, lazima watu wanywe, lazima watu waogelee, lazima watu waende kwenye mpira, lazima watu wapate burudani. Yaani la msingi tu ni kwamba maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo nyuma yangu huku, umati ambao unauona wote huku. Umati ambao unaouona huku nyuma yangu wote ni watu ambao wamekuja kula na kunywa. Wamekuja kutuliza roho. Sijajua wewe roho yako umeenda kuituliza ukiwa wapi. Kwa hiyo nitapita katikati yao ili kwamba uweze kuona kila ambacho nilichokusudia. Lakini kuombe kwamba unaweza ukashare, unaweza ukalike, unaweza subscribe channel yangu ya Dr. Tobias. Kwa hiyo inawezekana ukawa upo Kenya, upo Tanzania, upo Rwanda, upo Burundi. Sijajua kwamba roho inakuuma ukiwa wapi. Sijijua roho inakuuma ukiwa wapi. Kama roho inakuuma, naomba uweze kunitafuta niweze kukupa ramani. Kama unaona kuna watu nyuma yangu huko, hao watu wanakula na kunywa kama siku za Nuhu. Watu wanakula na kunywa kama siku za Nuhu, kama unavyoona huko nyuma kote. Lakini pia kinachonifurahisha hapa ni kwamba ulinzi ni 100 ya 100. Yaani hapa ulinzi ni 100 ya 100. Maaskari raia wako 100, lakini maaskari wako 200. Yaani polisi wako 200. Kwa maana kwamba usalama wa raia na mali zao inakuwa ni 100.